Umemwona? Nimetafuta msitu mzima sijaona mtu. Eti hajaonekana. Dasi nilikwambia? Si nikwambia? Uyako sio mtu mzuri. Uyako umebadilika. Uyako umebadilika. Sio mtu mzuri sema kwa uyango. Ndio wao umefika hapa. Ndio hayo maswala yametokea. Mbona dadako alikuwa hajawahi kupotea? Nakwambia kama umetoka mjini kuja hapa ili lengo lako kumchukua mwanangu kwenda kumuuza. Baba hilo sahau. Wewe ndio unafikia mimi tofauti. Wewe unafanya kitu. Acha. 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 Ha ha ha.